Kwingineko, timu ya soka ya First Touch Kenya iliboresha matumaini yake ya kujipatia ushindi katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya soka ya Chipukizi mjini Arusha, Tanzania, baada ya kushinda mechi za makundi na robo finali. Mashindano hayo ambayo yamezileta pamoja timu zaidi ya 100 kutoka Kenya, Uganda na Tanzania yatakamilika Jumatatu ijayo. Timu ya wachezaji Chipukizi wasiozidi umri wa miaka 11 ya First Touch ililaza timu ya Magnet mabao 5-1 kabla ya timu ya wachezaji Chipukizi wasiozidi umri wa miaka 13 wa First Touch kuilemea 360 FC mabao 2-1. Improve in terms of ball possession, kwa aggressive na ball tumekuwa tu sawa. Naweza sema this tournament has been much better. It has shown a lot of improvement in terms of coaching na in terms of players motivation. Imekuwa tu sawa. It has been better than the Thika Road Tournament Cup. Kwenye mechi nyingine, timu ya Chipukizi wasiozidi umri wa miaka 9 ililaza Fountain Gate mabao 2-1. Ja lose game yoyote. So far so good. Vijana wamejituma. Hii ni as a result of their effort. Wame give 100% na nafurahia venye wame give 100%. Jana wali give 100%, leo pia wame come the same. Mimi nafurahia. Tukiendelea hivyo hivyo tutafika hadi finali. Shule ya Kitengela ilitoka sare ya bao 1-1 na Basada, na pia kushinda mechi kadhaa za vitengo mbalimbali. Mashindano hayo yatakamilika Jumatatu na yameshikisha timu zaidi ya 100 kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na bara Afrika. Timu za Kenya zikiongozwa na First Touch Kenya zimeendeleza msururu wao bora wa ushindi, na sasa wanaazimia kana kwamba wataweza kufuzu kwenye mashindano ya robo finali na nusu finali itakaochezwa kesho ili kujikatia tiketi kushiriki finali za mwaka huu za mashindano ya Chipukizi. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.